ndugu yetu Samuel Arama. Na vile wenzangu wamesema, Arama is now almost the senior most. Anafuata yule jamaa anaitwa Onyonka katika parliament. Mmemsukuma mara tatu. Mmefanya kazi ya hali ya juu. Na nakumbuka wakati nilikuwa namwambia, wakati alikuwa anafanya campaign, kuna wakati tulikuwa tunakuja tunamsaidia huko Nakuru. And I was very sure. Mimi mwenyewe nilikuwa najua, hata nilikuwa nikimwambia ya kwamba liwe liwalo, ni lazima atashinda. Kama hata angesimama kama an independent candidate, kwa sababu ya ile kazi ambayo alikuwa anafanya. Ukweli ama ni uongo? Oh, maana usinogolimu. Kwa hivyo tunasema asante watu wa Nakuru, where credit inastahili, tunapatiana credit. Kwa hivyo Arama, vile umeambiwa, ukitaka kusimama ugovernor, it's your democratic right, lakini uchunge sana. Sisi tunafanya siasa hapa nyumbani na tunaelewa vilivyo. So don't be tempted at, kwa sababu juzi nilikuambia ujenge nyumba hapa, hata nikakupatia maji nikakutafutia matofali, hadi sasa amefika mahali anaambiwa simama ugovernor. Leadership ni kitu ngumu. Ekerabu atete kuruga na erabu atete. Unabona marati ya ichaga maate, we lost a city in Nairobi. Kwa sewa nwako limungo kwana. Kwa hivyo, enda utafakari, upige hesabu yako sawa sawa, ukikuja utaacha chance. Chance bado ako Nakuru. Uone kama hata yeye anaweza akanyakua hivyo. But it's your right. Uone upige hesabu, unajua vile utafanya. And then we're going to go to this forum. In fact, we should not even be discussing about politics at this time. Hii ni wakati wa kufanyia watu wetu kazi. Ina rega tutaenda kuligereria. Tutapata miaka 4, tutaangalia vile mambo yanaenda. Ulio mskoji motone mbel, wanyali wondwes. Tufanye tuwasaidie. Lakini kwa wakati huu, kwa sababu tuko na changamoto nyingi katika nchi yetu, we should focus our energies in serving the people ambao walitupatia nafasi ya kuwafanyia. 6 months is too soon to discuss about politics of this country. Ni lazima tuangalie, tuangazie. Akina mama zetu wameshindwa hata kulisha watoto wao. Fees is a big problem. So let's focus. Tujue mahali tunastahili kwenda. Na mwego na tena na alitanganya sini nchondu mwasani umanesa na mwumusikara. Huwa tunaongea almost on daily basis, ni rafiki wa karibu. Vile vile nilitumwa hili nikuja kumsalimia hapa nyumbani na wenzetu ambao wangeweza kufika hapa. And I'm so happy, huyu jamaa anaitwa Steve ameweza kufika hapa, because I know he's on an assignment, lakini kwa sababu ya mapenzi na kwa sababu ya uhusiano ulioku mwema, that's why it's a guy, yeah? Otherwise he should be Nairobi. Almost ke, okoro kwa George, Silvanos Osoro. Almost ke Arama, Silvanos Osoro na umo jumbe wa South Mugrango, ameleta rambirambi zake na ametusumia 20,000. Nakuma kuma tena. Ache North. Utato mwabate na gaiga. Ambaye ni mjumbe alimangwenyi na yeye ametupatia 20,000. Nakuma kwa madhebe. Na yeye ameleta pole zake. Na roi yumwe uwe wakili yoyo ndea Danstan. Na yeye ametupatia pole zake kwa sababu ni mtu wa karibu sana na hii familia na 50,000. Nakuma kwa madhebe. Naeleto mwuse verama ya. Mwuruche nse sero jigochi ya. Na minyoki na inchi nchi ujio mwujubo yudi ye mweka. Jamire ngini. Inchi mweka na mwusinya. Lakini bado rafiki yangu. Taibu watu mwenda kama ya. Toko mwuse verama ya kabisa. Nabo hivyo. Shagwa. Nakanambia we ni rafiki wa karibu sana. Kwa sababu you served in the same committee.
na kwa hivyo alisema pole na akanipatia 200,000. Tunasema pole, hiyo ndio report ambao nilipewa na Moske Ben, the former Oyo Governor ndege roki wa jumbe, Moske Oyo kuwa na gaya kama pema na yali tusaidia na 50,000. Kwa hivyo tumesema pole. Asante sana. Father Kaki Nyabere, Jerusha ninju. Father wameanza. Alafu turangirisa. Amena kumbugi mnobo kanu. Utaro uchimi ya hanku kukugwele mnobo kanu. E familia. Nakuru. Sincerely, Arama abu atengo lengi ya ndutaka kuinvest. In a person, invest in Arama. Eki angira Arama umaene. Enkoro ya aye, unatulega alipalia me. Igogo chikokora kanto kando kote ina nchugo changa te apu kwa siri. Na hindi moeta Arama na ero ulebona sinyo ito. Kona kotura aye. Muna nche tu atikara na ero echama ya jubili. Tore batatu wa bagusi. No tole. Na hindi na otura ase kiombekelia, eta getekoto se. Intura ataka koruo, lakini kwa ikatokore gasile serekari. Iki agere serekari, niko ya achore tu na nyasaa kako tebanga, haba gambiba yeba sikuwe na hindi kaya viti ngaki, bakore melo. Muna mua nga, muna nji mama kau cherusha. Nkatokore goeta goeta, kare liberali ya machatiko ngita, muka ankoli. Nimba timba nimi piyama na gaji. Piyama na asemere nemi ya, ikoti kato te, yu musike, Dr. William Ruto, we are ready to support you, but kere sema ekorokwere ya Kenya. Banyole, what they deserve. Aba harimbali muwate nena, na iti naonda asepa miti education, ntu arangeli ya banyuwana, bagacha bagato. Emere moya harimbali ya itire, ya abe ile kakokore kapijana banyuwana ito banyole, ama sikani, nagiritu wakine tu arenga harimbali. Nyasaga senye, moko ruwa, ako muacho mama kauti cherusha mumanyi, moge enda buja, na hindi mota ya baba Nyamira, baba anjete, asenge chiyo buja wainu. Thank you so much. Mwisho, senator, muna fadha kuandira. Senator, kukongo mwini. Hai.